guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha. Thank you for tuning into Kamacha and Mama Gift channel. Asanteni sana kwa kulike, kusubscribe na kuview katika channel yangu guys. In fact guys, kuna mambo yenye ambayo yametendeka katika hii nyumba na ijanifurahisha. Kama mnajua Kafresh amekuja kunitembelea siku ya leo. Tulikuwa tumepanga akuja nitembelee, sijakataa. But kuna mambo yenye amekuja kwa hii nyumba akafanya nyambao sio mzuri na sijafurahia. Amekuja akafanya plank zingine za ujinga, yani amepeleka kwa channel yake na amenidanganya kana kwamba atadelete hiyo video. Na mimi nimekaa tu hivi nimeona hiyo video amefanya nini? Ameiweka. Kama unajua hujawachi hiyo video, nataka tu muingie katika channel ya Kafresh the Kid. Muangalie tu hivi, muone kama ni ukweli hiyo kitu amefanya, kama ni kitu ambacho inafaa. Hata kama ni jokes tunafanya ma content creator, kuna zile ambazo zinaenda extend. Atusi angeniambia for the first time amekuja kwa nyumba yangu, kumbe ni maujinga tupu ameleta katika nyumba yangu. Ni ujinga tupu ameleta katika nyumba yangu. Si kwa ubaya, sina ubaya na yeye, lakini kitu yenye amefanya sio kitu mzuri. Sio kitu mzuri. Hata mimi nafanyanga prank, but hizo zingine tu kwa nyumba ya mtu for the first time, unaanza tu kufanya kitu, hata ujui hiyo nyumba inakaa aje. Unaanza kuzorazoa nyumba ya mtu, kufikiria vile utaseti makamera zako, hatijui in the name of prank. So, mimi Kafresh najua utaona hii video. Jua tu chenye umefanya si kufurahia na sijafurahia. Jua hata mimi sijai kuja kwako, siwezi kuja kwako for the first time nifanye mambo zenye ambazo umefanya. Wendy? Yes. Unakoa kwa nini huku hapa wewe? Yes. Hebu nikuulize wewe. Wewe nataka tu nikuulize. Huyu kijana mwenye baba ameingia kwa hii nyumba mkisati asijui makana alifanya prank. Walikuwa na mkaribisha kama nani? Walikuwa na mkaribisha kama mgeni wako ama alikuwa amekwambia anataka mimi? Alikuwa amesema anataka wewe. Na saba, sasa ndio kukonfuse mpaka uanze kutafuta kila pali penye atasoti kamera kwa hii nyumba. Wewe ni mtoto mdogo? Nikuulize miaka yako nimekaa kwa hii nyumba. Uliwahi kuonekana kwa kamera? Nikipiganga kwa video sana sipiganga na mtoto wangu. Uliwahi ona nikukuweka kwa kamera? Ama unataka kukaa kwa kamera? Sasa basi ya nataka uniambie ni kitu gani yeye amekwaahidi kubwa ama ni kitu gani yeye amekwambia mzuri sana mpaka ukaona leo ingie kwa kamera, eh? Uonekane mtandao mzima. Mimi ni mwingine kabla sikuweka kwa kamera. Mimi nataka tu nikuulize. Mimi ndio sikuweka kwa hiyo kamera. Kwa hivyo mimi ni mjinga. Kwa hii nyumba umekuwa kama wewe mwenye nyumba? Hapana. Mimi nakuuliza umekuwa kama wewe mwenye nyumba? Hapana. Naweza kusimama hivi kama mtiastima? Kaa kwa kiti. Ninakuuliza. Kwa hii nyumba wewe ndiye utakuwa mwenye kusema? Hapana. Uliwahi ona kama nikiwa jikoni hata kama ninapika? Uliwahi ona kama nikicheza sasa hapa na kinanyeka kwa video? Uliwahi ona nikikwambia kana kwamba kuja shoot video? Hadi unabebewa akili. Kwa hivyo mtu anaweza kuja tu any time tu hapa kwambia kutupa nyumba, toka tu kwa nyumba tena uchike jia na wende. Wewe una grow ama unazitu kwa mjinga? Zile vitu zote ndio unaniuliza kwa kamera, kumbe unajifanya uko jikoni na ndio ni kitu yenye ambao umepanga. Story yako hazifai kusikika na watu mbele ya watu. Ah, nataka kunieleze. Nataka kunieleze. Ndio mimi nakuuliza, ndio fanya hizo maneno zote. Ni kitu gani kubwa yenye ambao umeambiwa ama ni venye umeona ni mweupe, eh? Ah, mimi tu acha nikwambie wendi. Sijai kukataza kutoka kwa hii nyumba. Sawa? Lakini kama mmefikia hapo, mimi na respect watu wa kwenu na kupeanga heshima yako. Hiyo miaka yote tumekocha wewe na nimekosana na wewe? Uliwahi na nimekosana na wewe? Imbona sasa leo tunaona nikosesha heshima? Wewe unakuja tu na seti makamera, eh? Hati kwa sababu umeambiwa tu seti makamera. Halafu unajitoa kama unajua kitu yenye ambayo inaendelea. Sasa saizi ama aenda kuandika kazi? Hapana. Ona, mimi naweza kuamua tu saizi aenda kuandika tu kazi. Hapana, nimeomba msamaha sitarudia tena. Wacha tu nikuambie. Wacha tu nikuambie. Kwa hii nyumba kuna kazi zako, sawa? Shughulika na mama ambaye alikuleta hapa. Ile siku nitakuona tena. Na mimi najua huyu kijana. Mimi wacha tu nikuambie. Marafiki zangu niwache na marafiki zangu, sawa? Ojie penye tumetowana na penye ambapo tumefi. Si ati ndakatazana kuongea na watu. Lakini ongechukua. Ah, mimi sikupigishi mikono hivi. Wacha kuinua mikono zako juu.
Wewe tu nikwambie. Eh? Hata ulikuwa enda hata class, hata hujaenda. Juu sasa unachikishwa makamera hapa. Umeenda hiyo class yenyewe? Umeenda? Mtu anakuja hapa, anakuchikisha nini? Sasa sasa hiyo pesa yenye nalipanga, hujaenda hata class yenyewe. Hujamaliza hata class yenyewe. Hmm? Hatijuka hapa mtu amekwambia atimfanye plank. Mimi chini nataka nikuingiza kwa plank yote kwa kuhusu kama nili channel yangu. Hala nifanye na vinanga ujinga zangu na watoto wangu. Juu nakupeanga heshima yako. Ninajua kazi yenye kilikuleta hapa si ya kunifanyia vitu kama hizi. Nifanye na mafans zangu wakijua. Baki hata wakiona hiyo video watashtuka sana. Mimi sijai kuweka kwa mtandao. Sijai kuweka juu au kuja kwa hii nyumba kuweka kwa mitandao. Walikuja kufanya kazi za tumekaa na miaka 12. Yule niko kuingiza mali hata kwa vitu za ujinga. Hani pako na bebeo akili, pako na shimo da kwenda shule kwenye ulikuwa unaenda. Hati kwa sababu mgeni amekuja na amekwambia ati umtafutie mahali pa kuweka nini? Kamera. Halafu sasa mnanidanganya hiyo video. Umeniambia hiyo video ameidelete. Umeona ki delete? Waliona ki delete? Nafikiria delete. Alidije tena nimeona imepostiwa sasa hii. Simeona ndio amepost hiyo video 5. Simeona na nimempigia simu amekataa kuchukua simu yangu. Imagine sasa kunisumbua akili. Sitaki mimi kusumbuliwa, wote nijiko tuna stress zangu za kutafuta pesa, lakini sasa tukishinda ni mimi nikikuja kwa nyumba tunakosana na wewe tafadhali. Venye tumekuwa tukiheshimiana. Tuendelee hivyo na heshima yetu. Mimi sitaki maneno na sitaki kabisa. Na sitaki kabisa. Na kama umesikia umechoka kukaa. Roho safi. Ile kinaweza kuambia tumaliza tu yule college unaendanga mchana, ukimaliza tu roho safi. Niambie tu. Mama njenga. Mimi nataka kufanya nini? Kuondoka. Umechalea mtoto mtoto amekuwa mkubwa na nashukuru sana. Lakini kama itafika hapo, kila mtu akiingia kwa hii nyumba akwambia tufanye hivi, ni kufanya. Mtu atakuja hapo, ojui watu. Watu, mtu atakuja hapo, basi huyu ni content creator mwenye zangu. Mtu atakuja hapa akwambie nimetumwa na Mama Angel. Aingie, sijakataa kuingiza mgeni aingie. Akwambie nimetumwa kitu fulani na kitu fulani. Wewe na kielele yako unachukua tu kitu ufanye nini? Upeane. Unaona vile tunyetia tutakosanishwa na hiyo watu. Hebu huyu kijana sasa angekwambia, Mama Angel ameniambia fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi. Bado ungefanya tu. Jua umesikia bora tu ametaja kama cha. Jua umesikia ametaja tu kama cha. Sikiza, no sikiza vizuri. No sikiza vizuri. Napigana kelele zangu lakini sijai kupigia kelele. Na kama niwahi kupigia kelele, niwahi kupigia kelele? Hapana. Niwahi kupigia kelele? Hapana. Na sita kupigia kelele mara ya pili. Nimekuambia, usikize na nisikize vizuri. Usikize na nisikize vizuri. Tuheshimiane wetu kwa tumeheshimiana. Tuheshimiane wetu kwa tumeheshimiana. Sitaki mambo mingi. Fanya kazi yako. Simama tu mimi sitaki. Ah, simama tu. Mimi by the way, simama tu. Sitaki mambo. Kalia tu nini? Tu hata kuja ukae tu hapa. Mimi nataka tu nikwambie tu kweli. Mimi tu acha tu nikwambie. Unaona vetu tulikuwa tunakaa na heshima. Hivyo nitaendelea kukaa. Mimi tukae na heshima vetu kwa tunaendelea kukaa. Ama unaona kama hapo kuna hatari. Kama mtu anaweza tu kuja tu akwambie hivi, yani umpe ruhusa, atasema kwenye mtasati makamera nini. Sijakataa prank ufanyika. Lakini angekwambia ni prank aina gani anaweza fanya. Yeye amepost tu hati mambo na threesome, sijui nini. Hizo vitu ata surely. Hata wenye wataona tu hiyo nini? Shwari. Halafu naonekana we mwenyewe mumepanga kitu pamoja na yeye. Na sasa nimekuuliza, wamesema tu wamekwambia tu nataka kuweka tu kamera. Wewe hujaongea kwa hiyo video. Na pale pia inaonyesha vizuri kana kwamba mlifanya ka introduction vizuri na yeye. Mbona umeanza kujifunza uongo? Mimi sipendi uongo kwa maisha yangu. Sipendi uongo na sipendi uongo. Nikisema kaka vizuri na mimi, venye tulikuwa tunaishi. Wacha tuendelee kukaa tu hivyo. Juu kama umeanza kunidanganya kana kwamba hujakuwa uweja shoot kwa video na nimeona picha yako pale. Kwa hivyo sio umeonekana pale ama kuna dada yako amekuwa hapa? Ni wewe. Si ni wewe? Halafu sasa mbona ulikuwa unanidanganya kana kwamba wewe umemwekea tu kamera uja shoot na yeye? Mimi niambia atapost. Hata nikwambia atapost, mbona una trust aje mtu? Una mtrust aje? Una trust mimi au una trust yeye? Hivyo ndio next time tena atarudi hakwambia kitu fulani.
Nakwambia tu bado sitasema na mwisho waseme. Hata mimi mwenyewe nimejaribu kumpigia tu simu. Nikamwambia tafadhali, ondoa hiyo video si kwa ubaya. Amekataa. Amekataa. Hmm? Sawa. Enda fanye kazi yako lakini unajua mimi next time tafadhali na mtafadhali. Sitaki kunyanya. Nataka tuachane roho safi. Hiyo miaka 12 tumekaa na wewe. Nataka tuachane kwa roho safi. Sasa tumechia kuwa madada. Sitaki mambo mingi. Sawa. Sitaki mambo mingi. Mambo mingi ndio sitaki. Kwa hivyo mimi sina ubaya lakini nimesema tu. Kama kuna nyama ongea zaidi bado nitajua. Lakini uwezi jua ameongea mangapi but ukawa ukijua huyu ni kijana wako na bibi yake. Na kwa na familia ya? Na kuna siku mwanamume atakwambia mambo kama hii? Alikuwa anakwambia kwa na familia? Hawezi kuambia, hawezi kuambia. Kwa hivyo, kama amekudanganya, yeye ni shauria. Hebu rudi tu afanye nini zako. Mimi bora nimekuambia, bora nimekuambia. Lakini next time, hello sijui na amekupea namba. Hii imeenda, kama jasi sina bahati sasa. We, hivyo sasa hii ndiyo imeenda, sina bahati mimi. Anyway guys, mimi kama nimekosea, but mimi at least nataka nimeambia tu msana ukweli. Juu, venye tumekaa na hii tumekaa kama sister. Na penye mefika sasa yenyewe. Unajua msichana wa kazi lazima umwambie ukweli kama amekosea. Mimi hakuna haja atinianze kumsalimia au kama nilipigia watu wako masimu hii nini. Yaani nimwambie ukweli kitu yenye amefanya haijanifurahisha hata kidogo. Na tisi nimemwambia. So sijui kama kafresh mama amemwambia nini ama amemwambia nini anyway. Mimi sijui na sika hapo kufuatilia. But kafresh kama utaona hii video mimi na wewe. Like the video, subscribe na mshare. Nawapenda sana guys.